Bambu vipi? Ingia tena kwenye Adobe Premiere Pro. Leo nataka nifundishe jinsi ya kufanya transition kwenye video. Na hii ndio programu yetu ya Adobe kama mnavyoona hapa. Kwa nitafundisha kuhusiana na video transition. Uone jinsi transition zinavyokuwa zinatokea. Cha kwanza nitakachokifanya nitaenda kwenye video ambayo ninazo huku kwangu. Nitaingia kuangalia video. Kwa hiyo nikifika hapa kuna clip za video kama hizi, nitazichukua clip kadhaa ambazo nitazitumia uone transition video inavyokuwa. Hizi nimezichagua. Nitazileta moja kwa moja mpaka hapa. Okay. Input file. Nishafundisha kwa njia nyingi za kuimport files, kuonyesha input kama hivyo. Sasa video zangu ndo kama hizi kama mnavyoona. Nitachukua moja moja, nitazipanga hapa. Sasa kwa sababu nashughulika na issue ya transition, video sitaki kazi ndefu sana, na sitafanya kuedit kitu cha msingi sana. Nataka nionyeshe jinsi tunavyokuwa tunafanya transition video. Hii nayo nitaichukua, nitakuja mpaka hapa, nitakuja hapa, nitakata, nitaipeleka mbele mpaka hapa, nitakata pia, nitaichukua hapa. Kama kuna swali usahau kuuliza, nitacheki kwenye namba yangu 06 88 22. WhatsApp pia nipo, kwanza ukanicheki hapo. Kama unashauri nitakujibu, comment hapo chini, like, share, tuweze kujifunza kwa pamoja. Nashukuru sana kwa kunifundisha, napenda kujifunza na sijafundisha muda mrefu, napenda tujifunze kitu. Okay. Kwa kuanza tu hapa, angalia ya kwanza kidogo hapa, niko naweka vitu sawa, maana kuna video nikileta inakuja bila sauti. Kama hivi inakuja na sauti kama hapa. Sasa video yetu ni kama hivi unavyoiona hapo, ina play. Sasa hivyo inaingia kipande kingine. Sasa kama unavyoona, kutoka kipande hiki mpaka hiki, kutoka kipande hiki na hiki mpaka tuke transition. Kwa utakuja hapa, utabonyeza, utatafuta effects kama hii, utabonyeza kwenye effects, utakuja chana, kuna audio transition, kuna preset, kuna lumetri preset, kuna audio effect, kuna video effect, kuna video transition. Utakuja kwenye video transition. Hizi effects zingine zote nitazifundisha. Kwa ngoja nifundishe kwanza hii. Kwa hiyo kijana, kuna 3D effect. Kwa tunaangalia sasa kulingana na video yako, kwa unaweza kuchukua hii 3D effect, kaja katikati ya video na video ukaiweka hapa. Kwa hiyo pia ikiplay, unaona hii video itakavyoingia. Umeona? Hivyo. Mwanzo ilikuwa inaingia kama hivi. Lakini kiweka video yetu, tuone inaingia kwa mtindo kama huu, umeona hivyo. Okay, tachukua nyingine kulingana na video yako, utachukua effect na nini transition video nyingine hii hapa. Ukija utaiweka hapa, utaona inavyokuwa hapo kama hivyo. Lakini mwanzo control z au tandu kurudi nyuma, uone mwanzo ulivyokuwa kama hivi. Kwa ukiweka flip over, nategemeana unafanya transition kwa video gani. Kwa nakufundisha tuone transition video tunavyokuwa tunaziweka kama hivi. Okay, tuangalie transition zingine. Nafikiri somo la leo, leo nataka nifundishe kitu kifupi kwa sababu nimeulizwa sana. Sasa nikasema vijana wangu wasisikie vibaya, kwa nini tusisome hichi kitu, ni wasio na dukuduku kama hapa. Sasa hii naomba GPU acceleration. Hii mashine ninayotumia hapa haina GPU, kwa hiyo
na hizi ni ukizitaka kama na GPU utaniambia na kupa, ni effect fulani nzuri kabisa. Kuna slide effect, nafikiri wengi ndo mnazo hizi, sio zingine kutumia kwenye mashine yangu kubwa yenye GPU. Kwa mfano kama hapo unaona transition ndo kama hiyo, hii ndio inaitwa transition. Kutoka video moja kwenda nyingine inaingiaje kama hivi. Kwa hiyo kuna page peel, uone page peel inavyokuwa. Hii ni kama ukurasa inavyokuwa inajifungua, maana ukurasa huo inajifungua kama hivyo. Haya, hiyo ni page peel, na page turn ukurasa unavyokuwa unafunga. Unaona via page turn, unaona ukurasa wake unavyokuwa unafunga unajifungua kwa hivi. Sio kazi na sio ngumu kimsingi. Kwa hiyo kuna wipe, napenda tujifunze wote. Hii ni kuhusiana na video transition, hii ni wipe kama unavyoiona. Kuna bundles kama milango, unaona inavyoingia hiyo. Sio ngumu. Okay. Okay kidogo. Okay, naendelea. Nimemaliza, lakini nataka kuonyesha tu kitu hapa vichache vichache hapo uone. Transition nyingine ndo kama hivi. Okay. Bango mpya. Rafiki yangu msomaji ambaye tunajifunza hapa, lengo ni kujifunza wote. Kama kuna makosa niambieni, niandikieni message hapo. Kama na kuna kitu nakosea, kuna kitu nirekebishe, nitarekebisha. Kwa sasa hivi huyu anasema siko poa, nikwenda kufundisha video transition. Kuna watu wana edit mashindano transition, kwa hiyo kufundisha pia. Kuna transition za kutengeneza ambazo nitakuja nitazitengeneza hapa tukiwa pamoja. Kwa hiyo usahau subscribe, endelea kushare video na watu wengine, endelea kushare kwa sababu nataka watu wengi tujifunze. Kuna wengine wengi ambao wanataka kujifunza, kwa hiyo natamani sana uendelee kushare ili video zisambae, tumie na rafiki zako. Kuna maswali uliza, kama unataka kunitafuta kwa namba yangu ni 0688229088. Kwa kuna watu ambao tunawafundisha kwa table teaching, kuna watu ambao kujifunza kwa uso. Kwa hiyo ambao mko mbali, ambao pia mnataka kujifunza mtandaoni, na endeleeni kusoma, ulizeni maswali. Kila swali lako nitalifanyia kazi, kila swali lako nitalifanyia kazi ni 0688229088. Kila swali utakaloweza nitalifanyia kazi, sita acha swali kulifanyia kazi. Kwa hiyo usisite kuuliza swali, usisite kuuliza chochote, mimi nitafanyia kazi kwa kadri ninavyokuwa naweza. Nawapenda sana, nawapenda sana. Like, subscribe, comment. Instagram napatikana kama GHD Classic, ukisearch kule. Na hapa kama hivi tutakuja, tutajifunza mambo ya kala, tutajifunza vitu vingi kwenye video, tutajifunza kwenye credit picture, tutajifunza kompyuta kama watu wanapenda kusoma kompyuta. Chochote tutataka kujifunza, niwekee comment, tangaza kama na uwezo wacho nitakifundisha. Asanteni, nawashukuruni sana. Bye bye.